Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwa kwanza kusikia sauti hii, mambo naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza cinnamon rolls nyumbani. Nitaweka unga wa ngano vikombe 4. Baada hapo nitaweka chumvi. Nimeka kama robo kijiko cha chai, nitaweka na sukari kikombe kimoja. Baada hapo nitachanganya vizuri vyote kwa pamoja, and then nitaweka hamira kijiko kimoja cha chakula. Nitachanganya tena vizuri. Baada hapo nitaweka siagi kijiko kimoja cha chakula ambacho nimeyeyusha tu kwenye microwave. Then nitaweka mayai mawili. Nitachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya hivyo vizuri, nitatumia maziwa. Unaweza kutumia maji, unaweza kutumia nazi, tui la nazi, lakini nimetumia maziwa kukandia unga. Baada ukishakanda vizuri unga wako kuwa laini, haunati, utachukua bakuli, kisha ile bakuli unalipaka mafuta vizuri, and then utawekea lile donge kwa ajili ya kuumuka. Utaacha liumuke kama dakika 40 ama 30 mpaka pale itakapoumuka. Baada ya kuumuka sasa, tutalisukuma, utalieka vizuri, utalisukuma, utalitandaza vizuri. Hapo nimegawa kwa sababu kama uliangalia video iliyopita, nilitumia kutengeneza hii recipe, nilitumia kutengeneza mandazi ya bila mafuta. Ambao kama ujaona hiyo video, unaweza ukaenda kuangalia video kabla ya hii. Baada hapo nitaanza sasa, hiyo niloiacha hapo iki kipande ndio nitakapochotengenezea cinnamon rolls. Tasukuma vizuri, utatandaza vizuri. Baada hapo utapaka siagi. Utapaka siagi vizuri. And then hapo nimechukua mdalasini. Mdalasini ndo cinnamon yenyewe, nimechanganya na sukari. Nimechukua mdalasini kama vijiko viwili vya mdalasini, kaka na sukari. Unaweza kutumia vijiko vitatu vya sukari ama vinne ukitaka izidi. Yani hivyo nikaitandaza vizuri, nikainyunyuzia vizuri juu ya ile siagi. Baada hapo sasa nitakunja hivyo kama mnavyoona hapo katika video. Tutakunja taratibu hivyo. Alafu nitachukua uzi kukata. Nitatumia uzi kama mnavyoona hapo kwenye video. Nakatia na uzi. Na kwa hivyo nitakata tena hizo zingine taratibu. Zinakuwa hivyo. Baada hapo utachukua dish ambayo utatumia kubekia kwenye oven, utalipaka, nimelipaka siagi. Baada hapo nikazipanga vizuri zile cinnamon rolls, and then nitazifunikia. Nitafunikia ili ziumuke kwa muda kama dakika 20 ziumuke. Baada hapo ndio nitaweka kwenye oven. Wakati nazisubiria nikishazifunikia ndio nitakapowasha oven. Muda huo nitawasha oven. Yani nita kama nita ile ku preheat oven, nitaweka moto wa 180, nitaacha tu oven wakati hizi zinaumuka. Hapo zimeshaumuka kama mnavyoziona. Kinachofuata nitazieka kwenye oven sasa. Nimetumia moto, nilitumia moto wa chini kwa sababu ya kifaa ninachotumia. Nimetumia tu moto wa chini wa 180 kwa muda wa dakika 30, lakini unaweza kutumia juu na chini, nategemea na wewe. Mimi natumia hichi chombo nilichokuwa natumia, ni kizito sana. Kutengeneza ile glaze ya cinnamon rolls nimetumia nazi, nimetumia pakiti mbili za hizi nazi za kawaida, nimetumia zania, nikaeka corn flour kijiko kimoja corn flour, nikaeka na maji pia kidogo, nikaeka na
iliki kidogo tu kwa ajili ya harufu. Baada ya nusu saa utaona kwamba ziko tayari, ndio utapaka ile glaze kwa juu. Ni tamu sana na ina harufu nzuri. Then itakata muweze kuona vizuri kwa ndani ambavyo ilivyo na mkate ulivyo laini. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau ku like. Kama kawaida tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.